Ndugu viongozi wa Tanzania, kwa kupitia tiketi ya chama cha CCM, Watanzania tunapoongea kwa habari ya ujinga unaoendelea kwenye nchi, make sure we have brain, we are not stupid. Ujinga na ubaya unaoendelea kwenye Tanzania, Watanzania tunaona. Tunaposhauri nchi na viongozi waliopo ndani ya nchi, manake tunataka amani na patano jema katika nchi. Manake laiti tungekuwa tunahitaji ubaya, tungekuwa tunahitaji vita, tusingeshauri nchi na viongozi wa nchi kufanya mema katika nchi. Utekaji unapofanyika ndani ya nchi, rais hazungumzi wala kiongozi yote hazungumzi kwa habari ya huo utekaji. Tunajua mko sawa, mko pamoja na huo utekaji. Humphrey Polepole ametekwa, hakuna kiongozi yoyote ambaye amesimama na kuzungumza kwa habari ya huo utekaji. Humphrey Polepole amesimama many days, suggest maono yake kwenye nchi, namna gani ambavyo tunaweza kufanya na kuendesha uchaguzi. Hakuna kitu kilichotokea. Gwajima amekuwa mshirika mzuri wa kusimama pamoja na nchi na viongozi wa nchi kutoa maoni, lakini hakuna chochote hata kimoja kilichofanyika katika nchi. Matokeo yake alitoa ushauri kwa habari ya nchi, akatoa ushauri kwenye kamati ya bunge na maendeleo. Matokeo yake yaliyotokea, watu waliruka jumba, waliruka na kwenda kuvunja gari na kubomoa na wakiwa wanahitaji document ili wapoteje ushauri na kile alichoshauri katika ile kamati. Na hakuna kitu ambacho kimetokea. Viongozi wa nchi hawajachukua jambo lolote, hawajachukua action yoyote kuhakikisha wanaziba huo ujinga unaendelea kwenye nchi. Watanzania wanazungumza kwa habari ya maandamano, lakini kinachofanyika ni kuonya maandamano, lakini hakuna solution inayokuja ya kiongozi yoyote kuzungumza, angalau kuatia moyo, angalau kuambia jambo lote kuhusu nchi. Lakini mambo yapo kimya. Hii Tanzania tumefika mahali pabaya sana. Msikilizeni hii video ambayo nimeunganisha na hii video. Na uwekezaji wakati ule, nafahamu vitu vingi, nafahamu sana kuhusu Liganga na Mchuchuma. Wale wabunge wenzangu tuliokuwa kwenye kamati moja wanajua nikiwa naongea. Nilishaya kusimamia kuhusu Liganga na Mchuchuma. Nikasimama na kuwaelezea kwenye kamati. Nikatoa na document. Nikaonyesha document jinsi ambavyo tumepoteza pesa nyingi. Yaliyonipata Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Usiku ule watu walivamia nyumba yangu, wakavunja gari, wanatafuta document kule Dodoma. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna wakati mimi nakaa kimya kwa sababu ya staha. Kuna wakati hauzungumzi vitu ukaleta migawanyiko kwenye nchi.